Watu watatu walifariki jana usiku baada ya kupigwa na nyaya za umeme katika kijiji cha Nyatwere, kaunti ya Homa Bay. Na ameripotiwa kwamba mama mmoja aligusa nyaya hizo alipokuwa akitoa nguo alizokuwa ameanika na kufariki papo hapo. Jamaa zake wawili waliojaribu kumwokoa pia walipigwa na umeme baada ya kushika nyaya hizo na nao pia kufariki papo hapo. Na kulingana na chifu eneo hilo, mkasa huo ulisababishwa na fundi wa stima aliyekuwa akiweka nyaya za stima muda mfupi kabla ya mkasa kutokea. Na miili ya waliofariki imepelekwa katika makafani ya kaunti ndogo ya Kibos. Ni yule tu ambaye alikuwa anamfanyia wiring, ndiye alifanya jambo, ndiye alitenda makosa, manake wakati alipokuwa akifanya wiring akawaacha waya umeme ikiwa imeninginia kwenye pala nyumba. Na hilo pala nyumba kulikuwa na kamba ya kuanika nguo ilifungwa kwa hiyo pala nyumba kwenda kwa mti nyingine. Huyo shemeji wangu hakujua ya kwamba kuna umeme ambaye inakimbia kwa hiyo pala nyumba, sababu hilo kamba alikuwa akianika nguo kila mara.